Hadithi ya leo inahusu safari ya uhuru wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Tanzania. Miaka mingi iliyopita, wakati Tanzania ikiitwa Tanganyika, wananchi waliishi dhidi ya utawala wa koloni wa Waingereza. Watu walinyang'anywa ardhi, walifanya kazi kwa shida na hawakuwa na sauti katika nchi yao. Katikati ya hali hiyo, alitokea kijana mwenye akili na utulivu aitwaye Julius Kambarage Nyerere. Nyerere alikuwa tofauti, hakupenda vita wala umwagaji damu. Aliamini nguvu ya elimu, umoja na ukweli. Alitembea vijiji kwa miguu na baskeli. Alizungumza na wananchi kuhusu uhuru. Watu wengi walimpenda kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu na mwenye maneno ya hekima. Mwaka 1954 alianzisha chama cha TANU, yani Tanganyika African National Union. Chama hicho kilikuwa mwanzo wa mapambano makubwa ya kudai uhuru wa Tanganyika. Kadiri siku zilivyopita, Waingereza walianza kuona kuwa Watanganyika hawakuogopa tena. Usiku mmoja baadaye, mkutano mkubwa wa kisiasa mjini Dar es Salaam, polisi wa kikoloni walijaribu kuwatawanya wananchi waliokuwa wakimsikiza Nyerere. Lakini badala ya kukimbia, wananchi waliinua sauti zao na kusema, "Uhuru, uhuru!" Sauti hiyo ilisambaa nchi nzima kama moyo wa nyika. Hatimaye tarehe 9 Desemba mwaka 1961, Tanganyika ilipata uhuru wake. Usiku huo watu walikesha wakicheza ngoma na kuimba nyimbo kwa furaha. Bendera ya Uingereza ilishushwa taratibu na bendera mpya Tanganyika ilipandishwa angani, huku watu wakilia kwa furaha. Baadaye Tanganyika iliungana na Zanzibar mwaka 1964 na kuzaliwa taifa la Tanzania. Mpaka leo wengi humkumbuka Julius Kambarage Nyerere kama baba wa taifa kwa sababu aliongoza Tanzania kwa amani, upendo na umoja. Historia yake inaendelea kuwapa moyo wa Tanzania wengi kuamini kuwa elimu na mshikamano vinaweza kubadilisha taifa.